Jesus is Lord! Tor, karibu baba. I said, yani jinsi lilivyo lirefu TANESCO angelipata hili kwenye zile shughuli za kutengua tengua manyaya kule. Na tena hili sasa hata kwenye nani kwenye mpira au wa kikapu kwenye basket wangelipata hili. Kabisa. Hello. Hebu tolo, hebu tuoneshe kilicho kuleta. Nani, mbona lina cheka hili? Hebu tolo, hebu imba kwanza tukusikie. Mimi mtata ndo maana na watatiza. Wanashangaa kinema na wakimbiza. Na sasa tolo, sikia. Usijitambulishe kwa ukali. Wala usitutishie. Sasa uwe unaoimba uwe ndo mziki gani? Mapiano. Ha, mapiano. Yani halijui hata mapiano yanaimbwaje. Ni tolu. Hebu sikia kwanza. Hicho ulichoshika umekuja nacho ni nini? Hebu lete huku tuone. Lete. Ni lirefu inalo. Ase. Kumbe ni redio. Aya, ya nini sasa hii? Hili nilijanja, kumbe ni kwa ajili ya biti. Limesha jijua haliwezi ya kapela, kwa hali kaona lije na redio kwa ajili ya biti. Aya sasa, tembea nayo hiyo biti tuone. Kwa hii biti kadi na wafunza, shafu kwa mwanango kita, mkaminusa. Mwana likali hivi. Nani, watu, unaye mkalipia hivyo nani mda watu unafoka foka hapa? Yani, mi mziki huu kwa kweli hapana. Mtu kinakuwa likali mpaka linakalipia majaji. Kama nakukela blosola. Nani toru, wabu subiri kwanza. Tifuja, mimi mwenzio hili kwenye mziki sirioni kabisa. Lakini, minawaza hili tungelibeba. Sawa, tuende nalo kambini. Hili tatufata kwenye shughuli za ulinzi. Kwa sababu, nikiliangalia naona limekaa kiuongozi. Sasa, mziki na uongozi wapi na... Unajua hili lilivokaa hivi. Limekaa kama liyaudi hili, kilichukua uliweke kwenye huduma hili. Yes. Tinani, tolu, kwa nini yani usiamue kuimba huu mziki wa hizi kwaya hizi, ili uepukane na huu mziki wako ambao unafanya, unakuwa kama unawadisi wenzako? Hata niimbe kwaya kuna mistari dadisi. Hey, hili libaki tu kwenye uhalisia wake hili. Lakini lina punch. Tatizo likali. Nani, tolu. Hivi hauwezi ukaimba mziki kwa lugha ya upole kidogo? Ebu imba. I don't want you to make me cry. Haters hate me, ask them why. Chifujati, ili tuliache kama kwenye uhalisia wake. Huku tunakwenda ndo linaribu kabisa mwenzi mtu. Nani, we, tolu. Hivi kwa nini usiimbe ninavyotaka? Na imba ninavyotaka, fungua njia nivuke mipaka. Hey, nani, chifujati. Inaona linatukaripia hili. Next! Mko ote? Lile lirefu? Aha. Unajificha huko nini? Sasa ukisikia jina lako. Nani? Chifujati? Endele. Yes, ukisikia jina lako utapiga hatua moja mbele. Wale ambao mtabaki mstari wa nyuma, mtabaki Kigoma kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa mkoa wenu. Ni hivi, yani nyewe wavuvi mtaendelea mtajikita kwenye uvuvi, watu wa kilimo kwenye kilimo, na ambao sasa mioyo yenu migumu mnaamini kwenye mziki. Kaza. Nyie ambao mko mstari wa nyuma, safari yenu imeishia hapa. Msishike vichwa. Mnashtuka nini? Ketupa nafasi tu iendeleze sana. Mtaiendeleza mkiwa hapa Kigoma.